Shika shati, mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. NTEMI we, hey, oh, NTEMI, unapoteza mwana, kisa mifugo, siwafata mila baba. Unapoteza mwana, kisa mifugo, hai, NTEMI, unapoteza mwana, kisa mifugo, kweli nisipokuona huwa nahisi si kuendesha kabisa vizuri kwangu. Lakini ninachofurahi kwamba wewe ni mwongo sana. Kwa nini ni mwongo? Unajua uliniambia nyumbani wanajua upo kwa mjomba wako kwa mjibu wa maelezo yako. Lakini tuko hapa mimi na wewe muda wote. Ni kweli nimewadanganya. Lakini nimemwambia naenda kwa mjomba ili nionee na wewe tushinde wote tu hapo. Ni vipi kama mzee Simoni ikipita akatukuta tumekaa hapa mimi na wewe? Nini kitatokea? Hivi unamjua huyo mzee vizuri? Namjua, namjua sana, ni mzee mwenye maamuzi ya ajabu sana. Yaani ana maamuzi magumu yule mzee. Ndio kama unamjua ni vizuri tusimuongelee hapo. Basi bana mimi niko nakutania. Sio unajua napenda utani na wewe. Vipi kuhusu ombi langu? Ombi gani bibi? Kwa sababu unajua na mambo mengi sana. Sasa sijui leo umechagua lipi katika hayo, make yote ni muhimu kwangu. Mimi nilikwambia unioe haraka. Ili tuwe tunaenda wote shamba. Tunakula wote. Tunalala wote. Bana. Yasema hivyo. Lakini sasa kama tutakula wote, tukaoga wote, mwisho siku tunafanya nini? Bana. Okay, kuhusu hilo hata mimi kweli naendelea kupambana na sasa hivi. Naendelea kufanya kila ninachoweza kuhakikisha kwamba unakuwa karibu yangu muda wote. Maana yangu tunakuwa pamoja kama familia. Lakini pia hata mimi niko naombi kwako. Ombi gani tena? Ombi nililonalo kwako. Nilikuwa naomba kwa kikao chetu kifikie mwisho ili wewe uende kwenu na mimi niende kwetu. Ukamwone mzee Simone na mimi nikamwone mzee Malandu, ndio? Na kuomba, lakini umeniahidi kwamba hata nikombe chochote lazima utakubali. Mbona nikatalia? Ndiyo, lakini sio hicho. Nakuomba mpenzi wangu, si unajua inabidi tuwe karibu na hao wazee na tuonyeshe heshima ya hali ya juu, wasije wakatuzingua. Maana unajua kabisa mzee Simone anaweza katenje mawazo, tusiwakwaze wakaja kutubadilikia. Tafadhali naomba nikubalie. Nasawa. Nakubali. Nina usinone. Nana mewapa ruhusa ya kulima mpaka huko. Mzee Simoni, leo ndio hata salamu hakuna. Hakuna cha salamu hapa. Nimeuliza, nana leo pa ruhusa kulima ili shamba? Lakini mzee Simoni, hili swala silisha kuisha. Tukakukatiana mipaka, tukaweka alama ya katani, tukakuachia hatua 10, unachotaka nini? Nilishawaambia shamba lote hili lote ni langu. Tena panga hilo mzee Simoni, panga hilo. Tafadhali panga hilo. Hamujanijua vizuri. Hamujanijua vizuri. Si mmetoka. Nione kuna miguu imekanyaga humu.
sina mahindi mmesha yapanga. Nyama haya yote mali yangu. Maana nishapanga utaratibu kwa mfike hapa mkakataa. Sasa sitaki niwaone hapa. Ukitaka kujua mimi ndio Simon. Niwaone kwenye hili shamba. Fikisha taarifa. Tena ngekuwepo mwenyewe. Ningefika ile miguu. Hebu twende mwanangu. Nikiwaona. Jingine, sikiliza. Kamwambie kijana wako. Akae mbali na binti yangu. La sivyo nitamfika fika ile miguu kama mibanga. Twende bwana. Wewe. Mzee livuta bangi hili. Baba Jeni, hivi huyu mzee Saimuni anaitakia nini familia yetu? Amefikia tu ya kutufukuza shambani? Kweli? Eh? Kila tukienda shambani anatufukuza. Kila tukienda shambani anatufukuza. Na tulimwachia sehemu kubwa kabisa. Sasa anataka nini? Eh? Hey, mke wangu. Hilo swala niachie mimi nitalimaliza. Usijali mke wangu. Hilo swala nitalimaliza. Sasa unasema utalimaliza tusiofu wewe uko nyumbani. Sisi tunaenda shambani. Anatugombeza, yani anatufukuza kabisa shambani. Sasa tusiofu. Nasema mke wangu mama Jeni, nasema hilo swali niachie mimi nitalimaliza. Lisikope shida. Baba. Mwanangu. Swala hili limekuwa la hatari sasa. Mzee Simon anafikia tu kufukuza shambani na amesema hivi ukatoe ile katana iliyopo pale shambani. La sivyo, utaenda kutoa ukiwa kizimu. Sasa hebu je kuchagua kwenda kuzimu au tu ufanye maamuzi ambayo anayotaka au mimi sielewi baba. Sijali. Hilo swali nikwambia mwanangu nitalimaliza. Au baba Jeni, ile shamba ulishamuuzia? Mbona sielewi? Mke wangu mama Jeni sijaliuza. Kama hujauza, alama mliweka, tukaweka mpaka, tukamwachia hatua 10. Sasa bado anatufuatafuta ya nini? Mke wangu sijali. Nasema hilo swali nitalimaliza, niachie mimi. Uyamalize kweli baba Jeni. Sio haya maswala utayamaliza, tutaogopa kwenda shambani. Baba, kuna tatizo gani? Mbona uko hivi? Hao hawanijui. Watakuja kunifahamu wakiwa wanalia. Baba, unajua sikuelewi. Wakina nani na kuna nini? Hivi mzee Marando kweli hunijui vizuri? Kwa taarifa yake atakuja kulikimbia hili shamba. Na italimiliki lote mimi. Ina maana bado shida ni mpaka? Nijuavyo mimi, swala hili lilikwisha kabisa. Hivi kweli mzee Marando kaingia shambani kwangu tena? Kapanda katani huku na huku. Kama ni wewe ungefanyaje? Ah. Huo ni ukorofi, tena ukorofi mkubwa sana. Utakufika majaribu, utakosa pa kushika. Sasa mama, ina maana hili swala bado linaendelea? Mimi mbona naona kama swala la mpaka lilisha kuisha na tukamzidishia hatua 10, tena leo limeanza moja. Yeye anakuambia mwanangu, ugomvi huu sasa hivi naona unaingia paka kwenye mahusiano yenu. Sasa sijui inakuaje. Eh? Yaani mama, mimi kama utaamua hivyo sawa, niko razi hata kumwacha Zena. Kwa sababu sasa mimi naona kama analeta dharau. Wewe umwache Zena wewe. Sasa kama analeta dharau nifanyeje? Wewe cha kufanya hapo wewe soa mahali wewe muoe. Sasa kifupi ni kwamba hilo mimi niachie ni mwenyewe. Nitalimaliza. Nitalimaliza mwenyewe. Wala hata msiwe na pressure. Haya, yetu macho sisi tunangojea utakachofanya sisi yeye wala. Wewe mzee kwa. Yumo ndani kalala. Baada ya kumpa taarifa hizi kavurugika kweli kweli ubongo wake. Kavurugwa hatari. Huko ndani huko kalala. Naogopa hata kumsemesha saidi. Hivi alipopokea taarifa alikuwa anafanya nani? Yaani nakwambia jicho lilimtoka utafikiri mjusi kabanwa na mlango. Na alipomuhusika kama mwanae. Ah, unamtania babako.
Utaziba masikio. Sikizi mwana wote ajivae sheti mama, mimi narudi jioni shamba. Ni shamba kweli. Tukao unajua mimi wasilimi. Waza ni mvivu kama wewe. Kwenda huko na mimi macho yako. Kwanza tena iko. Baba umesahau? Ama kweli leo wamekuvuruga. Alikuaga kuwa anakwenda kwa mjomba na alidai atarudi jioni. Sasa nisikilize kwa makini. Sawa. Kamwambie kwamba sitaki kuona wala kusikia akiwa karibu na nani? Na Jeremia. Nimekuelewa. Lakini baba, navyoona mimi swala hili alipaswa kufikia huko. Kwa nini msikae mkaliongelea tu likaisha? Kumbe nawe mkonjo. Sijataka ushauri kwako. Au unataka kupishana na mimi? Hapana baba, sikuwa na nia mbaya lakini. Hakuna sihuna nia mbaya. Wala hakuna cha nini. Wewe kafanya nilicho kuelekeza. Wewe NTEMI, ninachohitaji ni matumizi ya mtoto. Unanisikia? Unatakiwa uhudumie yule mtoto maana anasoma. Usipohudumia atakuja nikutelekeza yule mtoto. Oho, naona umenisahau wewe. Hivi wewe Vero nikuulize eti. Hivi wewe unaongea na mimi mwanaume unasikia? Unapoongea na mimi uongee kwa heshima. Sio unakuwa unaongea kama unaongea na mwanamke mwenzio hapa. Hapa nimetoka polini nimeacha mangombe kama 800, afu unakuja kuniongelesha kama mtoto mwenzio hapa. Unajisikia unapoongea mwanaume uwe wewe wakisimamisha wanaume wenzako wote na wewe unatoka eh? Hivi kweli kama unasema hizo ng'ombe umeziacha huko sijui polini, ng'ombe zinatusaidia nini? Ng'ombe zinamsaidia nini mtoto? Eti afu umekazana nisikufoke. Nisikufoke wewe ni nani? Mimi ndio NTEMI nakwambia. Hivi unaiona tu mahindi haya najilimaka yenyewe mpaka unakuja kuomba mahera huku ya kupeleka kwenye shule yako katoto kajinga kajinga. Hivi wewe unajisikia? Wewe ni shikumbo unajisikia au kujielewa unapoongea? Eh? Maskini wa Mungu, si huyu kipa ana magolini? Hivi wewe, masaa yote kweli dishi lako alifanyi kazi? Au ndio kibeliti akipo maskini kimemaliza njiti? Hivi wewe mwanaume jamani, ulipokuwa ningelagaza mwenyewe umejiachia kweli, yani unaona raha. Leo hii unakuja kusema mtoto sijui ni nini? Sikia baba. Yule mtoto ana wazazi hawa? Chukua jukumu lako. Alaka. Wewe unataka kunifanya mimi ni mjinga? Yaani wewe natoa tu mahera. Si uje ulime na wewe. Ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Yaani mimi ukiniangalia juu mpaka chini, ninastahili kulima? Nafanania kulima? Hivi wewe mwanaume, utelimika lini? Lini huu ujuju wako kichwani utakaa sawa? Jamani, nani mwingine anisaidie kijiji hata mwenye afadhali? Alafu swala la kulima linaingiaje hapa? Kuhusu wewe kumhudumia mtoto? Kwa hiyo tuseme ni mwanaume suruale. Yaani upo upo tu, unaingia na kutoka. Si ndio? Baba, nahitaji ule mtoto. Nahitaji matunzo ya mtoto. Nimemaliza. Sasa nakwambia hivi, sitoi sasa hata shilingi. Mimi, mimi nakwambia NTEMI utatoa. Utatoa, labda sio mimi vi. Yaani nikulelee. Nilijichanganya nikaoa kaao yeti. Sasa sitoi sasa. Ni hivi nakuletea huyo mtoto. Yaani utatambua kama mimi ndio vi. Picha linaanza, mshenzi mkubwa wewe. Takufika majaribu utakosa pa kushika. Unajua nimepata furaha sana kukuona leo. Nilikuwa nafikiria hivi huyu mzee nitampata pataje? Lakini leo nimebahatika sana. Ulitaka uniambie shida gani mama Gati? Kuna kabinti pale kwako. Nataka nije nipose. Yule Rebecca. Huyo huyo aliyemaliza shule. Mama Gati, unasema ukweli? Nikutanie, lini nishakutania? Nakwambia ukweli. Mama Gati, kwa jinsi ninavyokuelewa, wewe ni mtoto wa kike. Unayemtafuta ni mtoto wa kike. Itawezekanaje sasa mwanangu tena aje hapo? Sisi ni desturi yetu wa kulia. Kuoa mwanamke
ukiwa na pesa zako unamtolea mahali unabeba eh? Na umekaa siku nyingi kwa wakuli hujaliona hilo. Mama Gati. Abi. Kama unasema ukweli, unazo ng'ombe 15, manake binti yangu ni mdogo sana kama unavyomuelewa na wewe. Amemaliza shule mwaka juzi tu. Na bahati nzuri kashindwa shule. Kwa kuwa umesema kwamba unaniletea vimali, ving'ombe, mimi napenda ng'ombe. Mzee wangu ni hivi. Ng'ombe 15 sina. Mimi nina ng'ombe 6. Kama unanikubali, sawa. Mama Gati. Be. Nataka nikuagize sasa ujumbe mmoja. Kamtafute mwanaume mwenzangu. Sawa. Harafu. Huyo utakaye mpata. Amtafute rafiki yangu Deo. Aongee naye. Watakavyopanga. Deo ataniletea taarifa. Mambo yataisha. Yani hilo. Usiwe na hofu kwangu. Ntaenda kwa jirani yangu nimwambie. Alafu kamwambie. Si yule rafiki yako Deo. Nitamwambia yani haku, ya, kwa sababu nina shida. Yani mimi nina nia sana. Nipate watoto. Kweli Mama Gati? Kweli kabisa. Basi tusiwe na marefu. Haya tumemaliza. Haya asante. Eh. Wewe nenda mtafute. Asante sana. Waongee wamalize basi kuisha kazi. Haya. Wanaone? Na mwiko ile binti wa mzee Simoni mwana mahusiano. Aliko ni boje nene. Niliko ni wewe wabisire kinabi ni kwa yuko tu mitani. Bwana amekwambia. Ni kweli tangu nani tena kwa matu. Kina kwi kwa kai kwa kamitani tu. Na wewe wale mete kimu. Alio neno kuni yako la hatari. Nilimwambia mama na dada nadhani wanajua. Sasa nilijua mama atakuja kukuambia. Japo hata mimi ni lazima tu ningekuja kukuambia. Na huko samehe kwa sababu na kini ulimwona nani na kusadiche. Na huko samehe lakini wao wabeki chikosa. Na hilo mpa. Zikosa ino tizori shoka rangi. Kwa sababu ule tewe kimzee Simoni. Patu tunamasiza lakini haya kimamba wake wanini kikichaka. Tukuka tola sawa. Kwa maya kupande kwa unki matushita wanone. Na kweli lako. Nashukuru sana. Mimi niende shambani sasa nende nikajaribu kumaliza kupanda panda. Wewe chaka luki shamba. Kuni sanka. Baba. Baba. Onyele tiketi wakilishi, na tumoko numayu, na tumoko kuhizo kuhushe kwako ngombe sita. Ngombe sita. Na tumoko ngombe sita kwa wakilishi kuhizo kuhira ngombe sita ya bukwi. Ameketo kahaya ngombi nane, hangejabi sita kinehi. Ngombi nane atina uwezo wanu ugo. Mwezo waka ngombe sita, hejo chideho. Zengano. Zengano. Waikwe mehoile. Na ikwa. Ali haya ngombe sita. Kule mba nusabia kabia ginta msano kujifunye shikoro shako. Waturugu inaluru ngombe jidu. Ile kule nzangano wabatu takawube na haa ngombe nani. Na jisunya kune ni jinani ba uirekeba ongeje jibiri duhu. Yani wabu ucho ongeja tuhe jibiri jinincho. Ushira uinka. Baba. Awe. Kwe kise jinani. Uwe baba mhalikumkube ichi unenakute wakilishi tuhu. Ni haba ichani chwa lukima asunya kengombe sita. Na shoshi haba lukuri ukuri mayu. Mwenyeki kukusuna kangwa ya lese ye. Basi umara kubali ya neluru. Mwekaka tutura wile icho mwenyeko kumani mchiesu wako ngombe ngapi. Ngombe sita. Humi ya neluru. Zengano. Zengano. Mitu wachisola na lego shuru tuchisole ngombe jini jo. Kikiteo. Ukotinka na hukule sana. Nuka nishauria ka minki sana. Unenaba na ngombe sita na abazunyaka. Lakini ya kina abazunyaka. Bawireke bongeja tubulio tutu. Bibiri. Kashitula mundo na idare tu malawinga. Aliyo ni wabu uchadu, sita jini jo. Unene deo, natiko kukuno chabule kusimeza. Na abazunya kama na ngombe sita. Wabazunya ka? Na abazunya ka. Saku. Bawire kilo utukaba neloya. Mwapoke helwa baba lulu. Sawa sawa. Mali ini umutimu. Sawa sawa. Ekimali poke helwa baba lulu. Falumpa. Basa ekinanti wakilishi. Eka wakilishiro kurenki ikuru. Na mune tarifu umayu, basi umutu kwa kuswaka kwa mpongo na kerele ulu. Yeke muta antebe, nilolo shukulebe, basi umina ule tarifuwa. Mwabeja sana wa namha. Mwabeja wa namha.
Odi. Odi. Wenyewe. Ha. Ah, wifi. Toleo. Obeja. Tete anzo. Ile lo bisaka no mwana wise. Nengwe. Ere ntani ana ari kabeto mihare ya sagara. Mama yuko. Aleho. Yuko wapi? Aleho tu. Karibu mwanangu. Asante sana. Marahaba, jama shiku. Hii naona umeletea mjukuu wangu. Salamu. Good morning, grandmother. Atokere na kwa. Mama, mimi nimekuja. Nimemleta mjukuu wako. Mabeje kunizokwa. Mabeje sana. Bebe jakachoka ngwenereka pigio sele na ile begi. Ah, amna amna mama, hata usijali. Nimemleta mjukuu wako, hata Sky mama. Nguo zake hizo hapa zote. Kwa heli. Nero mitamu ye. Kani ola shiko ntemi. Na tode waka. Ongu ikuwa heno wanomo yale yompela. Nene ndono ukuigwa. Bebe na hene tuwala gedi begi mkaya. Kani ola shiko ntemi na tode waka. Ha? Nero mneyo tuleri angoko. Yata kufika majalibu. Utakosa pa kushika. Shemeji yangu, nani kakuvuruga? Maana unaonekana unakotoka umevurugwa, ndo maana huwezi kuangalia kulia wala kushoto. Jeremia, ishia hapo hapo. Kama hakuna jina jingine la kuniita, naomba uache. Bora sikuelewe, basi ni wewe radhi, mimi muungwana. Unaungwana gani? Waungwana wako hivi? Waungwana wangewashauri marafiki zao kudumia familia zao. Upo? Ah, basi naomba tuachane na hayo. Umekuja rini mama yangu, maana naona utokako huko. Mungu amejeria, maana unaonekana umebadilika sana shemeji yangu. Unameremeta, unapendeza. Najua hata NTEMI akikuona kijana yule. Hivi nyie wanaume, tabia zenu huwa ni kuharibu tu ndoto za mabinti, si ndio? Na isitoshe nikikumbuka kipindi kile, wewe ndio ulikuwa lefa. Leo unashindwa kumcontrol mwenzio kudumia mtoto. Lakini Veronica, yote hayo yanatoka wapi? Mimi nimekuita kwa nia njema, nikusalimie. Kwa sababu nisingeweza kukuona unapita na siku nyingi hatujaonana, nisikujulie hali. Basi nisamehe sana kama nitakuwa nimekukwaza. Dad. Teddy. Good evening, Dad. Sasa unaongea maruga gani sasa? Umeenda mjini umekuwa lijinga kama li mama yako. Sasa TV ni dada ndio nini? Mimi ni dada? Hapana baba, dad ni baba. Makabila gahe uruwae? Niite baba. Bebe lemi? Kame. Alizu? Ah. Fetaroshiro. Kila kawisa. Aloe. Beba, kena kisa kana nani? Kisa kana nina. Aliho. Ateo. Wajaga. Oisho wala kumwamu. Maro yompa na kukina kena kumunumba? Nome saratu magoku kelewa. Ah. Chakalu unu. Oya nako. Msama wako si kitu. Kwa muda huu. Taarifa ni hii, nimetoka kumpeleka mtoto nyumbani kwao na huyo rafiki yako. Itulia kocha, itikwa gawagota. Esho le ambale, esho kwembola. Ole jali mituko, kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI. Baba, uko pande kama koe, uko gaya hako dimae. Ithi milane desturi, jiko kwa twala hale NTEMI.
Kage mwana elimu wako kukuna na kobotongi. Oh, Ntemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba. Unapoteza